Huyu si ni makwaka? Hapana, hizi ni salamander. Makwaka! Nasiki. Huyu ni mtu anatumia kalenda ya Ethiopia na kuanga nyuma. Tuko hapa. Kasyoki! Niko holiday pwana na muna gani? Niko sababu mimi. Na mbona unakaa mtoto ya mtosi? Inaitwa mood ya World Cup. Huo ni Brazil. Na umetukonfuse pwana jini umeungua juu umeifa. Vile inavaa. Yeah, mpaka naona umetembea na mrembo na umempatia poa. Yes, she's pregnant of India's. Representing. Halafu, so wewe mbandilika. Unajua kakuja chanalua hii. Tafuta jezi ya World Cup. Ukae watu. Ni sawa nikipata ndakwenda. Wewe unasupport timu gani kwanza? Ile itashinda sitapendi kupeshana. Na mbona umebeba nguo mengi hivyo? Hii si nguo, hii ni jezi. Familia yangu lazima ing'ale World Cup. Yeah. Hii sasa hii kama hii. Yeah. Hii Netherlands ni ya Maxwell. Jo. Hii Pochongo ni ya mama Maxwell. Jo. Hii Cameroon ni ya nyanya yangu. Jo. Alafu sasa hii ni ya nyanya ya Maxwell. Ngoja kidogo. Kwani nyanya ya Maxwell na nyanya yako si ni mtu mmoja? Wewe acha unjinga makwaka. Na si Maxwell si kijana yako? Sasa Maxwell, kwani uyuru kwa wewe? Maxwell ni kijana yangu. Jo. Kumaanisha nyanya yake jo. Ni andi ya mtoto wa nyanya yangu. Lakini bebe sumpe tu moja. Vile mrembo amesema. What can you do basi ndo nikupe moja? What do you, show us what you got. Na wewe imba. Makwaka. Yeah, I swear ya, fighter, umana nyana, umana mabere, umana ndo. Chiapa. Chede kwapi? Yo, utaludisha nyoka zote mpangoni. Wataliwa kuje Kenya waoni nyoka kume nisaudi yako ili. Chunga sana pilo unaniongena. What else can you do? Wacha tu nisaidie hii ni mpila. Ndio. Unajua kupepeta? Jaribu, ni jaribu. Bas. Ukifikisha kumi. Ndio. Mlembo anakundunga njezi. Wache niite miungu, manduku, matata, wote wanisaidie. Sawa? Riswa. 1 2 3 go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bibi. Okay. Nakupa unaweza kupepeta? Yalipo ingine. 7 8 9 10. Ai. Wow. Hey. Okay. Round 3. Bibi ni nani? Kwani ulinunua mungu ingine? Waja kelele wewe. So far nimeteka anga ya Afrika yote na Europa nusu. Sambamba, mambo mingi waja. Tuko twende. Nabaki ni? Nabaki moja hii anila yako. Linda ya mamangu. Isapo. Ay, Linda inataka tiof. Tiof mbeke yake? Tiof hii. Aya, isapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tiof. Chai! Nini mebagi? Fikisha 20 ni kubea ya ni mrembo. Fikisha 20. 20? Unipea nini? Fikisha 20. Mrembo. Isapo, maju. Kaa huko. No. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yeah! Sasa zingine ukene pema. Tumiamu wakele ni pema na pitu za maana. Mama, kazi ya kawa. Mama, nazinu jawa niki.